إله إله إلا إله الله له الله له وأشهد أشهد أن أنا محمد محمد رسول رسول الله صلى kama nimekubali kwa moyo nikubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu bila kulazimishwa na ya kwamba hapana Mungu hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa ukweli kuabudiwa kwa Mungu isipokuwa Mungu mmoja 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 Allah na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Yesu si Mungu Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala si mtoto wa Mungu nakiri na kuamini nakiri na kuamini Mwenyezi Mungu ni mkuu Mwenyezi Mungu ni mkuu labda niko nasema nisilemu nito ya jina kuna jina Muhammad Abdullah Dalu. Karibu sana Dodoma.